Kijana wangu bwana Bayo mwenyewe huyo bwana. Kijana mchapakazi, bwana zombie ya haya kunta. Ehe, ni wakati wa kuwajibika tena saizi ya asubuhi. Wapi hiyo? Shamba. Shamba na ngazi. Unaenda kujenga dungu? Naenda kupanda mahindi. Kupanda mahindi? Unaenda kupanda mahindi na ngazi? Kwa nini gorofa unapandaje? Na ngazi? Tunapanda na ngazi kwenye gorofa. Basi fuata maisha yako. Bang. Ndugu shika. Ah, mavipi? Kwema za siku nyingi. Safi. Nyumbani kwema. Kwema kwema. Salama za siku nyingi. Ah, safi bwana. Vipi hali yako? Za nyumbani. Wazima, kuna shida? Basi haya hamna shida. Ila baba mdogo samani kidogo. Mbona mkulie muda wako kidogo? Hamna shida. Sasa baba mdogo, mimi nilikuwa nimesafiri kidogo kwenye mambo yangu ya mchezo mpira mpira, mimi ni mchezaji, si unanijua? Na Sasa nilikuwa tujionana kama wiki hivi imepita, siku 5 6 kuanzia Jumapili mpaka Alhamisi hatujionana, si ndio? Naa. Basi naomba nikusalimie hizo siku ambazo hatujionana. Makubwa ya Rabbi. Salimia. Shikamoo Jumapili baba mdogo. Maraba. Shikamoo Jumatatu. Maraba. Shikamoo Jumanne baba mdogo. Maraba. Shikamoo Jumatano. Maraba. Shikamoo Alhamisi. Maraba. Na leo Ijumaa shikamoo. Maraba. Basi baba mdogo, mimi naomba nikusalimie na siku ambazo nitasafiri mbeleni hapo. Jumapili na Jumamosi nitakuwa nimesafiri na Jumatatu nitakuwa nimerudi. Salimia. Shikamoo Jumatatu. Maraba. Na Jumanne. Shikamoo Jumatano. Maraba. Shikamoo Alhamisi. Maraba. Shikamoo Ijumaa, Jumamosi nitakuwa narudi, tutaonana. Sawa. Haya. Nimekusikia baba. Haya, siku njema baba. Haya mwanetu. Haya. Bangi mbaya. Mtoto wa kakaangu kaharibikiwa. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Cheki mwendo wake. Huu ni msiba mkubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anafanya vitu vya kipumbavu. Kitu kikishakatazwa na Mwenyezi Mungu, kibaya kibaya tu. Hata ujifanye wewe mjanja, unajua mambo ya kujivuna, kitu ukiambiwa kibaya kibaya ni kibaya tu. Cheki sasa mambo gani anafanya hapo. Atishika moja Jumatatu. Kawaida. Kama kawaida. Nisha vipi? Good days. Mbona maskani? Nikutafuta kote huko mwanangu, mitaa yote yani maskani zote sijakupata, ni kama mtimbe hapa kitani. Mimi nimeongea vipi kuhusu watu kutimba maskani? Mwanangu nimekusaka sana, sijakuona afu arosto nini imenikamata mwanangu, kabidi nije tu maskani, si unajua. Dogo wangu, mimi mazalao ya kuja maskani shaka tazaga, na hizo mambo waga sifagiliage. Bora tukutane lodi kwa lodi, kuja maskani au kama mimi najua ganyo watoto askari vidole. Sawa, wote tuko hivyo mwanangu, sunaelewa. Mimi mwenyewe nanijua kitambo sana, tumeanza pamoja nini sana. Ndio nakuchana hivyo. Wewe kula dawa zako huko juu kwa juu, hapo nakuja nachukua dawa na jikataa. Maswala kuja hapa uka ngapi? Taka dawa tu mbili ya. Sio kuja bwana hapa, sikani tukutane tu lodi juu kwa juu huko. Fresh bro, ina noma la nini? Nakuchana. Shika. Poa, poa, kichepe. Bini kupotulia basi, mbona mapepe? Ashanzi nguwa cha ushanzi kushia. Cha kushia. Sijini kupedawa hapo jikatae. Sitaki tena mwili maskani.
Tukutane juu tumalizane huko huko. Hapa nyumbani kuna mama mtu hapo. Kwa basi usionapotea ni sana. Haina noma jikatae. Wewe ni kupeka kukali. Freshi book chepe. Haina noma. Vipi mamtu? Safi. Kama kawaida. Hapa sio kawaida wala nini? Hivi mume wangu Nagwa. Kwa nini hizo biashara usiziache? Kama kuuza, si ushauza sana. Maana hapa leo mjumbe kaja. Na amelalamika kweli. Kasema vijana wengi hapa mtaani wanatumia hiyo miadarati unayouza. Kwa hiyo nguvu kazi ya kijiji inapotea. Sikia waifu sawa. Kila mtu ameandikiwa riziki yake kwa wakati wake. Alafu kiangalia mimi na yeye tunaishi miaka kibao tu. Hii ndio riziki yetu sisi ambao God mwenyewe amebless, ushanielewa? Lakini hizo ngendembwe za watu wanakuja hapa na kuchalazia. Kusikiliza wito. Umeniheshimu, umejali mpaka umefika kwamba mjumbe amekuita tuzungumze. Na wanasema kwamba kubali wito kataa neno. Nia na madhumuni ya kukuita hapa ni kutaka kujadili kuhusiana na mambo yanayoendelea katika hichi kijiji. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la ongezeko la vijana ambao wameingia katika madawa ya kulevya. Watu wanavuta sana bangi. Niseme tu malijuana. Wida. Sahi, dad. Na uchunguzi wetu, baada ya kuchunguza, ikasemekana kwamba mtu anayeuza haya madawa ya kulevya ni wewe, wanakuita sijusadali, pusha. Kabisa. Nguvu kazi ya taifa katika kijiji chetu kwa vijana imepungua. Vijana wafanye kazi, ukipita huko yani sasa hivi vitendo viovu vimeongezeka, ukabaji, kuna baadhi ya mambo yani ile kikawaida katika kijiji chetu kuhusiana na vijana. Haya India haya kwa sawa kabisa. Sijui unanipata? Ukipita katika vijiwe vya humu kijijini, unakuta vijana wamelalala, utasema kwamba ugonjwa wa corona sasa umeingia hapa kwetu. Lakini bodi ya uongozi imekaa chini, tukazungumza, tukasema bwana, kama ni huyo kijana wa mtaani kwako, basi mfate na uongee naye na umwambie kwamba hizi biashara zistop. Ndio maana nikakufuata nyumbani kwako pale, nimekukosa nikamwachia taarifa mkeo. Kwa hiyo sisi kama uongozi tunaomba ili swala life katika hichi kijiji, yani ustop kuuza miadarati. Nakubali. Sikia bwana mjumbe, mimi nikuchane au sio? Umekuja na kisu? Sina maana hiyo. Unajua mimi nashangaa sana wewe kama mjumbe alafu mwisho wa siku unakuona kushindwa hata kama kujielewa hivi. Si unanipata? End of the day nyinyi baada ya kujadili vitu vya msingi mnakuja kujadili bangi. Yaani wewe kama mjumbe sasa hivi ingebidi uanze kujadili kuhusiana na swala la umeme. Kijijini hakuna. Visima hakuna.
lakini nashangaa mwisho siku na kolopolopo naanza kufuatilia bangi. Kuja nikuambie kitu kimoja dadi, kwa sababu mimi kama mzee wangu. Urongo. Ujue bangi wanavyoichukulia raia, wanaichukulia kitu kimoja cha ajabu sana, kati bangi ni kitu simple sana. Afu hiyo hiyo bangi ni uoto wa asili. Mungu mwenyewe ameibless, Mungu ameitunuku bangi. Wewe, kwa wewe unakubali kabisa unauza bangi? Mimi nauza kabisa ni dadi, yani mimi nauza ni ile ile, yani nauza kibampani mimi nauza bangi. Mbele ya mjumbe wako wa mtaa unakubali wewe ni muuza bangi? Mimi nauza kabisa ni dadi, yani mimi nauza ni ile ile, yani nauza. Mhm. Sababu bangi unavyochukulia wewe, mimi sometime moja watoto wa shule hapa kijijini, yani mtu aende hata shule, yani ile asubuhi likwili tukanigongea ndende, oya vipi? Wanipe dawa blaza, mimi naingia zangu wapi kishule? Umeona? Mimi nampa kweli mtoto dawa, na akifika shuleni, ah mwanangu kwanza mjanja, afu mtoto ambaye shuleni kwanza anakuwa na akili kuliko hata mwalimu yani. Mtoto anabukuka ile ile, mimi sina kuchana watoto kibao anakuja hapa mwanangu, wewe blaza, nimeona nimetatua bwana, naona yes, kumbe skank ambazo zinaenda wadogo zangu ile kibambani. Ushanielewa? Hiyo faida ya kwanza. Lakini faida ya pili hiyo hiyo. Mtu hata kama anasumbuliwa na minyoo, umenisoma dadi? Yaani mtu ile hali nini kalala kitandani. Serikali yenyewe tu haiwezi kutambua, lakini mtu ukimpa bangi, kwanza anakuwa na hamu ya kula. Sio mpaka ompe madripu siyo madude gani. Na ndio maana malasi wengi hawaumwi baba. Yaani mtu anashindwa kula kwa sababu ya minyoo, kimpa bangi unataka kuniambia anakula sana. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili nakupa. Ah, ni silagi sana. Kwa sometime moja inabidi wewe mwenyewe uone, unajua uamue mnafikiria vitu vya msingi, lakini sio masuala ya bangi. Unaona kabisa kijijini hapa sometime mashamba mtu anapewa eka moja alime hapa na kule yani. Lakini mtu akivuta ile siku mbili tu amemaliza mzigo. Ndio. Kuna huyu mtoto wa mzee Singa huyu. Yule kijana wote wanamuita mchawi kwa sababu anaweza akapewa eka 5 lakini anazilima ndani ya wiki moja. Ni bangi hiyo. Hiyo dawa dadi. Yaani hiyo dawa kabisa dadi. Yaani hiyo dawa. Na wala dawa. Na wala dawa wote ndio watu ambao wanaongoza kwa kuishi miaka mingi duniani. Wewe muangalie mtu ambaye anakula dawa azeki kwanza. Yuko skanka, yuko msafi mdote, perfume nyingi, yani akipita mwenye anasema ah, this is boy. Bwana mimi hapa nimekusikiliza na kiukweli kabisa, kwanza nasema tu samahani kwa wito tumekusumbua. Lakini ni laumu uongozi wangu kiujumla kwa sababu tumekaa, tumejadili, tukaona kwamba tuje tukwambie. Nafikiri nitarudi tena kwenye baraza langu kule, nitazungumza nao alafu tufanye uchunguzi tuangalie. Sio unasema bangi haina madhara kabisa. Kwa sisi tutachunguza, tutakachokiona tutakurudia. Umeelewa? Haipingi. Sawa. Kwa wewe endelea na shughuli zako. Na muda wote tutakapokuhitaji basi inabidi uattend. Haipingi dadi. Haya basi, samahani bwana. Haipingi. Samahani sana. Si baridi. Mimi ngoja nikuache askari wangu. Haya haya. Baridi. Ah, asante sana. Oya mama mtu. I don't know askari. Kweli. Bangi dawa. Manka mdogo wangu. Unataka kuniambia kwamba ulipokuwa unaolewa na huyu mwanaume, ulikuwa unajua kama anauza madawa ya kulevya? Ningejulia wapi dadangu? Na kama unavyojua, tuwa unakutana huko mitaani. Na pesa zake alikuwa akinipa natumia. Na hata siku moja sije kumuuliza anafanya biashara gani. Ulitakiwa kabla ya kuanza mahusiano na huyu mtu, ujue kwamba jinsi gani yeye alivyo, umjue kila kitu, alafu ndo uamue kuishi naye. Najua sasa nitafanyaje. Nimetumia kila njia kumshawishi aache, lakini bado aone kwamba ile ni tatizo kubwa sana. Kwa sababu wewe unaweza kaingia kwenye matatizo, yeye akaingia kwenye matatizo, familia nzima mkao mingia kwenye matatizo. Yaani hawezi amini. Nimemkumbushia hadi shamba aliyoachiwa. Twende tukalime, lakini bado. Lakini sasa hivi issue zake ziko huko serikalini. Kwa hiyo kidogo napata moyo, labda anaweza kaacha. Ila mdogo wangu, maisha yako unaweka hatarini. Kwa sababu kama yeye anatumia madawa kulevya, basi hata wewe unaweza ukatumia madawa kulevya. Hapana. Haiwezi tokea. Mimi nitumie dawa za kulevya? Usiseme hivyo manka. Basi jaribu kupiga hata goti usali, umuombe Mungu. Umewahi
kumomba Mungu hata mara moja, ukakaa chini na kupiga goti na kumomba Mungu? Safi, zako kutoka kwa kaka idamisha vipi? Poa shem za sezi. Fresh tu harakati. Na leo ndo umeingia kwetu wongo. Hata hivyo nilikuwa napita tu niwasalimie, sija kukuta, nimemkuta mke wako. Kwa hiyo hata hivyo ndo unaondoka? Nawahi mara moja. Si unajua nilikuwa napita tu. Shem, mbona na haraka kama hivyo? Subiri hata tukuchinjie kikwio hapa. Au unasemaje wife? Nitakuja kula siku nyingine shem. Basi acha hata nikusindikize. Hapana shemu, usijali kabisa, naweza kwenda mwenyewe. Usihofie, mimi si nimejitoa bwana shemeji yangu. Unajua kwenye kijijini kuna watu wadogo kibao. Kwa mwisho siku lazima upate tagi ambayo inaweza likakufikisha sehemu. Au unasemaje? Natukuli kibao. Mimi naenda. Oh, sasa wife. Endelea. Sasa. Chem. Basikia. Sasa mimi rasifiki mbali bwana. Mimi naishi hapa hapa, si unajua. Asante shemu. Hata hivyo nashukuru sana kwa kunifikisha hapa. Haina noma. Asante. Sema shemu. Unaweza kuniambia ulikuwa unaongea nini na wife? Sema shemu, unaweza kuniambia ulikuwa unaongea nini na wife? Hamna. Si unajua ni mdogo wangu, sijaonana naye siku nyingi. Alafu pia nimekumbuka sana. Ndio maana nimeamua kupitia pale nimsalimie. Mbona kama kikao chenye kilikuwa cha muda mrefu afu kilikuwa kama inajadiliwa hivi? Usiye nimeamua kupita tu pale nimsalimie. Ukiwa unakuja maskani, ingia kwenye mtandao ni check. Nipigie simu. Sio nakuja kuja pale ile sehemu sio nzuri. Ile sehemu sio yenyewe, tunaishi kama maninji, muda wote kuna chafuka yani. Aso ukiwa unakuja upige simu fanya nini? Ukija kuisha si atumo. Piga simu bwana na attend, si safi kibampani. Hamna mtu ambaye anakatazwa pale kuja. Jenerali, na siku nyingi uko unatoa taarifa mapema na kwa najua kumbe mama mtu anakuja pale tunakupikia hata vikuku nini. Si unajua sometime moja naona ulumagia. Niko hivyo, lakini sio nakuja kuja tu pale bila taarifa, utaishi. Sasa mimi nimekuelewa. Haina noma, msalimie mume mwenzangu. Hodi, nagwa. Hodi. Hao, kubwa. Na shemeji vipi? Safi. Namkuta mkuu. Ametoka sasa hivi. Yeye amepishana. Kamsindikiza mgeni. Fande kwa maka. Huu ni usumbufu. Naona bwana. Kwa tumekuwa sisi wa kusumbuka kurejea hapa kwake, tunakuta yupo, mambo yanakuwa tantalia tantalila, tuelewi. Tunashi vipi sisi sasa? Yeye anakuja sasa hivi, amemsindikiza tu mgeni mara moja. Shemeji, kinachofuata sasa hivi ni kumletea defender. Ndio huyo hapa anakuja. Gwamaka, ongea naye taratibu tu kubwa. Tutanyooka tu. Sawa, vipi kubwa? Safi ndugu yangu. Sawa. Vipi, mbona nafuatana maskani? Kuna kijua kilichotuleta hapa. Sawa, lakini wakati zetu sisi tunaongeaga kama watu wa kiume. Nishawaambiaga mara kibao kuhusu wife sitaki asumbuliwe. Harakati tunazoongea sisi kama watu wa kiume bwana wakubwa. Unapokuja hapa afu ni mwanamke. Unajua inakuwa kama mtu wa kiume kumhusisha na hizo hizimishi. Unajua? Wife. Zama ndani. Sasa ndugu yangu, kwa enjoy ni basi hivi tuzungumze wakubwa. Bwana kubwa. Ndio. Sikilizeni bwana. Nimeshawaambiaga mara kibao kuhusu wife sitaki asumbuliwe. Ndugu yangu, natambua na unajua jinsi sisi tunapokwenda sisi kabisa la yetu. Tumekubaliana kwamba tuje tukue na nini, tuchukue pesa. Tumekuja hapa tumekuta upo. Sasa kama ni hivyo kama unavyoona. Sisi tunahitaji mkwanja hata angalau kidogo rafiki yangu. Tujikimu. Boya mwanangu, pesa kati mimi pesa si nimewapa wewe mwanangu, si nimekupa hela mimi. Labda nikwambie jambo moja ndugu yangu. Kama anavyosema afande Mandondo. Ndio. Umeelewa? Sisi sasa hivi tumekuwa kivuli chako. Umeelewa bwana? Ni wewe upate kidogo na sisi tupate kidogo.
Na wewe nasikia mtaji wako sasa hivi umekuwa mkubwa. Unauzia hadi kijiji cha pili kule. Umeelewa? Kwa reta kidogo hicho tukipate tuondoke. Kivuli kitu gani wazee? Kivuli kitu gani? Nyinyi mnajua sasa hivi biashara zangu mimi mwenyewe zishakuwa mbovu. Yaani uko sometime unaenda load na unarudi zako hapa. Yaani hauelewi. Ushanielewa mzigo sometime haueleweki. Alafu mwisho siku mimi natoa hela, nakupa hela. Wewe si nimekupa hela juzi kati. Huyu tarehe 15 usio umekuja si nimetoa hela. Ah, kwa hiyo nataka tuje na karandinga labda tuchukuane. Wasikilizeni, wewe nyinyi mnataka hela. Eh pesa tu. Wewe unataka nini? Pesa, unataka nini? Pesa. Baridi ngoja nianze nao nimpele. Njoo chukue. Nakuja. Nakuja subiri. Haina tabu baba. Mambo si ndio hayo bwana. Wewe unikwambia nini kuswela? Eh? Niwaambia nini kuswela? Nikwambia tu.